wazungu wanasema extraordinary times require extraordinary measures. Ile mambo ambayo umefanya ya kuweza kutaka kuunganisha Kenya na kuweza kugeuza baraza la mawaziri ni kwa sababu unataka kujenga Kenya moja. Hapo mimi nakupatia kongole kwa sababu waswahili wanasema muungwana akivuliwa nguo hasimami uchutama. Na wewe uliona ya kwamba mimi nataka tu niongezee yale maneno uliosema kule Dongo Kundu Special Economic Zone. Bado kuna matatizo Your Excellency, mambo ya compensation, wengine hawajapata ardhi. Mambo ya compensation tuongezewe watu zile pesa ambazo walikuwa wamepewa. Jambo la pili, feri ya Mtongwe ilifungwa, haifanyi kazi. Tunahitaji feri ya Mtongwe iweze kufanya kazi Your Excellency. Hiyo ni feri ambayo inasaidia watu wengi sana. Your Excellency, Special Economic Zone imeimbwa sana. That will be your legacy. Hiyo ndio itakomboa Gen Z. Ya mwisho, yale mambo ya Gen Z, ya amnesty, raisi uyafanye. Ya kuwasamehe wale ambao wameshikwa, uyafanye. Ya compensation, uweze kuyafanya. Ili tuweze kuwa katika taifa moja. Tuangalie vijana wetu. Najua wewe ni muungwana. You have a lot of humility. With your humility, bado tufanye baraza la Wakenya pamoja na vijana sote kwa pamoja. La mwisho, tunataka KMTC katika Likoni. Watoto wetu wasome mambo ya udaktari. Asanteni sana Your Excellency. Na tunafurahi mambo ya Ali Hassan Joho. Umetupatia Ali Hassan Joho, umetunyegeza, nyege ni kunyegezana. Umetupa Joho, ngoja na sisi tukunyegeze. Tutakuonyesha kwamba tumefurahi kwa sababu ya Ali Hassan Joho.